grab a poultry farm on a cuckoo. Huyo ndogo mama ameraukia hapa breakfast, ana enjoy kabisa kabisa. Ndo yule kule kwa nest anajitayarisha kutaga. Nest ndo hiyo, kuna mali yao yapo ya kupanda, ndo waingia huko kwa nest. Ndo hiyo sit. Za kufungua ukatoa mayai, nachungulia hakuna mayai sahii bado, but ndo moja anajitayarisha hapa na msumbua.